Chobedo ameanza kuzungumza sana baada ya mchezo wenu na Yanga, kile ambacho mmekifanya, lakini pia jana kwenye mchezo wenu dhidi ya Simba. Unafikiri ni kwa sababu gani? Mimi naona tu watu wenyewe labda kwa sababu ni michezo fulani inakuwa mikubwa, watu wengi wanakuwa wengi wanaitazama, lakini Chobedo ni yule yule na mechi zote nazocheza anacheza hivyo hivyo. Kuna kitu pengine kimeongezeka kwa upande wako kama mchezaji ama kupungua baada ya kuzungumzwa sana? Hamna. Vile vile tu niko vile vile tu na push hivyo kwa kumsikiliza mwalimu hivyo basi. Lakini michezo yote hiyo miwili ukiuzungumzia mchezo wa Yanga lakini mchezo pia wa Simba wa jana, ilikuwaje kwa upande wako? Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, ndio hivyo tumtengeneza makosa, tumeweza kuadhibiwa na tunawapongeza Simba kwa game nzuri hivyo. Ambaye mlikuwa mnatoa ushindani zaidi, namzungumzia Nixon Kibabage, alionyesha na yeye kitu ambacho alikuwa alikifanya hapo jana. Mlikuwa mna bato kubwa sana. Unaweza kumzungumzaje Kibabage kwenye kile ambacho alikifanya? Hamna, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, tunampongeza. Ndio hivyo, ya jana ameshia uwanjani, najipanga kuelekea kesho Arusha kupushi tena mazoezini tuweze kupata alama 3 katika michezo mingine inayofuata. Maana ligi ni ngumu mzunguko huu wa pili. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kiukweli, na katika table pia tukiangalia timu yetu haiko salama. Kwa hiyo tunahitaji sana tupushi ili timu iweze kuwa katika nafasi nzuri. Kuna pressure yoyote pengine kwa upande wako kama mchezaji? Hamna pressure. Ligi ndio hii, ukishaanza kwenye ligi kiukweli pressure inakuwa una lazima tatu shakuwa kwa hiyo ushacheza mechi nyingi msimu uliopita, tena umecheza ligi, kwa hiyo sina pressure. Sina pressure. Simu hazijaita? Hapana, simu hazijaisha. Mimi bado mchezaji wa TRA na mkataba pia na TRA. Target sasa, kwa sababu wachezaji wengi wanacheza, kila mtu anakuwa na target yake kwenye kila msimu. Kwa wewe Chobedo, una target gani au malengo yako ni yapi kwa msimu huu? Mimi kiukweli nacheza mpira nipate pesa. Yaani mimi nikipata pesa ndo maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo target yangu mimi ni kupata pesa. Basi sina sijui target nini. Mimi timu yote nikimaliza mkataba labda nikipata pesa mbele na nikizimina maisha yangu nachukua nafanya kazi. Tutegemea tena kumuona Chobedo kwenye timu nyingine upo tayari kwa sababu unasema wewe unahitaji pesa. Ila sema bado na mkataba na TRA, kwa mkataba wangu kisha nikipata ofa na meneja wangu pia taangalia sehemu ya kwenda. Au hata TRA unaendelea kubaki? Inshallah naendelea kubaki inshallah. Kama wakiongeza dau naendelea kubaki. Furahi sana. Timu nzuri. Kila kitu kiko fresh kiukweli, timu nzuri. Hamna changamoto kiukweli. Nini ambacho pengine huwa mnakizingatia zaidi kama wachezaji mnaelekea kwenye michezo mikubwa kama wa Simba wa Yanga? Mechi kubwa zina pressure kiukweli, kwa hiyo mechi kubwa inabidi ujiandae kweli kweli, yani ujiandae kichwani, ujiandae mguuni kiukweli. Mechi kubwa inakuwa ina ugumu wake sana. Kwa hiyo ni hivyo tu kupushi, kumomba Mungu basi. Tumezungumza Simba walikuwa bora sana jana na mpaka mkaruhusu magoli 3 kwa upande wenu nyie. Ubora wa Simba pengine unaweza kuzungumza kwenye maeneo gani na mchezaji gani pengine alikuwa mzuri zaidi? Mimi naona tu jana walikuwa na bahati na walikuwa na siku nzuri, kwa hiyo siwezi nikawazungumzia sana, ila jana walikuwa bora ndio maana wameweza kutuadhibu. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu, mechi ilikuwa nzuri na wapongeza kiukweli, wamecheza vizuri ndio maana wameweza kutufunga. Swala la kwamba sijui unamlaumu nani kwenye ile mechi? Sina cha kumlaumu, maana mwalimu yupo, utamlaumu nani? Maana si ni binadamu, unaweza kumlaumu mwenzio kesho mara wewe umefanya mistake, mmeadhibiwa. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu, zaidi tu kumshukuru Mungu. Tulishinda karibia michezo 4, jana tumefungwa. Kwa hiyo ni jambo tu la kushukuru, tutapushi tena mbeleni, mechi zinazokuja tuweze kupata matokeo, timu iweze kuwa katika nafasi nzuri, tuweze kuibakiza kwenye ligi. Chamu na Mzamiru ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chenu na jana walikosekana kwenye huo mchezo. Pengine kukosekana kwao kuna kitu ambacho kilipungua kwenu? Kiukweli ni wachezaji wazuri sana. Yaani ukiangalia kwa mechi ya jana tulikuwa tunawahitaji, lakini ndio hivyo pia wako kwa mkopo, kwa hiyo hawakuweza kuruhusiwa kutumika, lakini ndio hivyo kwa mechi ya jana kiukweli tumewamisi. Yaani kama mimi nimewamisi sana, kwa sababu unapokuwa unacheza na wachezaji wazoefu kitu fulani kinakuwa kinaongezeka na utulivu pia unakuwa mkubwa sana. Tofauti jana sio mbaya sana, lakini ndio hivyo tu matokeo, na pia nawapongeza wachezaji wenzangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, ndio hivyo tumeadhibiwa. Mchezo ulikuwa mzuri kwa Simba, tunawapongeza, lakini na sisi tutawakaribisha Arusha.
Unatuma salamu Arusha. Na sina kuna nini? Arusha Kuna nini kule ambako kila mtu anakuogopa? Yaani kila mtu anataja watakuja Arusha, kila mtu anatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri. Kwa na sisi tutawakaribisha Arusha, tutawapa game tafu zaidi. Na hisi siku nyingine tutaonana hivi, tutazungumza mengine tena. Kama mchezaji, nataka comment yako kuhusiana na performance ambayo alionyesha Dennis Nkane, kijana mdogo kabisa ambaye ametoka Yanga pia naye kwa mkopo, yuko pale TRA. Jana amecheza mechi nzuri sana, na bila shaka huwa mnazungumza kuelekea kwenye hizo mechi. Unaweza kumwambia nini kwenye kila ambacho alikionyesha? Mimi nampongeza tu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo mimi nampongeza kiukweli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri. Hivyo tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi. Mashabiki wako wanatamani kusikia chochote kutoka kwako, na sasa hivi bila shaka mashabiki kwako wameongezeka. Hamna, kawaida tu, kawaida. Wameongezeka. Hamna. Zimekuwa nyingi. Kila mtu chobedo dada wewe. Hamna, kawaida tu. Unawaambia nini? Mimi kiukweli nawashukuru washabiki wa TRA, kiukweli wamekuwa bega kwa bega tokea ligi tunaanza. Kiukweli ligi ilikuwa tujaanza vizuri, kwa hiyo wanatusupport, wanafika uwanjani kiukweli. Kwa hiyo pia tunawapa pole kwa mchezo wa jana, kwa hiyo tuna imani Mungu atatusaidia, tutapushi tena mechi inayokuja, tutawafurahisha. Nafasi ya 10. Na imani sisi tutatoka kwenye nafasi ya 10, tutasogea juu kabisa inshallah.